Murife! Murife Dotran! Ai! Murife Dotran! Fuga! Dotran! Murife! Murife Dotran! Jesus! Murife! Murife Dotran! Ai! Murife Dotran! Watoto mimi nasumbukana na ndoto mbaya huku kwa room wao wanangorota hapa. Amkeni hapa kuta kumpavu magunguni nyinyi. Funka! Kwani nyinyi naota tu ndoto mbaya huku kwa room yangu nyinyi mmejilalisha hapa mnangorota hapa. This man. Tutajua aje ukonota ndoto mbaya. Mtajua aje ndo kuniambia nini? Na uko sasa tujeje kwa huku kwa room yako naota ndoto mbaya. Wewe uko shwari. Tunzaje kujua na ndoto mbaya ndo kwa room. Mimi kwanza wewe shosho yako ananikimbiza tu kwa ndoto akitaa. Uona venye ananilisha. Unaona ugali nimekuja naye imekuwa kwa ndoto. Wewe babu yako anipe amani. Wewe na wewe sasa hata wewe kwanza nimeota ukinionyea kwa ndoto. Alafu hapa unalala hapa. Mkwache Mungu. Uwanga aje mimi na nasumbukana huko na ndoto mbaya niko tu nje name of Jesus Christ alafu nikaangu kia meroni kuongelesha alafu wewe unajifanya hapa wewe ndio unajua sasa si tayari unasikia aje mwezi dala mimi nikiota ndoto mbaya sasa mko sasa hii tunamusha tunadekesha hakuna kama ni hivyo basi mlale hata nyinyi mwote ndoto mbaya kungumi nyinyi acha tulale sio acha basi tulale mtu hapa ndoto mbaya alafu vitu zika hapa zinalala. Kwanza shosho yako na ananileta kwa usingizi ni kama sijui nimemkosea ni makukashe. Niruta hapa nikiota ndoto mbaya tena.